Afya ni mali, afya ni mtaji. Leo napenda kuzungumzia utunzaji wa dawa. Kama mnavyojua, dawa zipo katika hali tofauti tofauti. Zipo dawa ambazo zipo katika hali ya unga au poda, mfano ceftriaxone au oils au pia glucose. Lakini pia zipo dawa ambazo zipo katika hali ya maji, nazungumzia syrups. Lakini pia zipo dawa za kupaka na dawa pia za sindano. Watu wengi wamekuwa na utamaduni wa kutunza dawa pasipo kuzingatia usalama wa dawa. Yapo maeneo au sehemu ambayo ni hatarishi kwa ajili ya utunzaji wa dawa, hasa majumbani, mfano madirishani, juu ya kabati, uvunguni mwa kitanda, kwenye sanduku la kutunzia nguo, jikoni au sebleni, na sehemu zingine zisizofaa kwa ajili ya utunzaji wa dawa. Utunzaji holela wa dawa unaweza kupelekea dawa kupoteza ubora pia na utendaji kazi wa dawa. Lakini pia zipo faida za kuhifadhi dawa vizuri. Mfano, kuepukana na gharama zisizo za lazima, kuepusha athari kwa watoto na kwa watu wasiohusika, lakini pia kulinda nguvu ya dawa pamoja na ubora wa dawa. Napenda kumshauri mtumiaji wa dawa kutunza dawa kulingana na maelekezo ya mtengenezaji. Mfano, zipo dawa ambazo zinahitaji kukutana na mwanga, hivyo zinatakiwa zitunzwe sehemu ambayo haina mwingiliano wa miale ya mwanga, mfano kabatini. Lakini pia zipo dawa ambazo zinahitaji kutunzwa katika ubaridi. Hivyo basi, hakikisha unatunza dawa kulingana na maelekezo ya mtengenezaji kwa ajili ya kulinda ubora na usalama wa dawa. Naitwa Joram Kasente. Asante.